Hey guys, mambo zenu, muendeleaje, vipi hali? For those who are new in this channel, I'm Benta Msili. Kindly hit the subscribe button below and don't forget to like, share and comment on my videos. Today I have a very interesting video. I've planned to prank my family members, my brother, my mom and my sister-in-law. So nime plan a prank for long, but naona siku imefika ni leo. Let's do this. Yani wacha nataka tu kuona the way they will react kwa kitu chenye nataka kuwaambia, niangalie watareactaje. So far mimi niko Saudi Arabia and then in Kenya in Malindi. So najaribu kwa prank through my phone. I have another phone here. I'll be showing you. Wakiongea nitakuonesha the way they will be and I hope it will be fine. Let's do this. I'm looking for my mother's or my brother's number. My lovely mom. Here she is. Let's try and call her. Call. Hey, wase. Number 2 and 2 poor because I've never pranked anyone in my life. This is my first prank. I want to start with my family member. Nione venye watareact. Kitu cha kwanza nione ni advice gani watanipatia because I want to prank them about something that I don't know. Yaani sijui watafikiriaje ama watachukuliaje. But let's see kama itakuwaje. They're not picking up. I don't know why. And my mother's na my mama ametoka tu kunicall tu saa hii na sijui hata ameweka simu wapi. Wasiwashike tu simu asinifail my prank. I just want to prank them. Can you hear them? I'm calling them, but they're not picking up. I don't know why. Let me look for my sister-in-law. And I told them that I have something important to tell them. I don't know, sijui ameenda wapi. I think let me try sending her. Maybe she can see. Anyway guys, tujaribu, mambo ni kujaribu. I don't know kama ni hivi. Hey, my boss is calling me now. In Saudi, hey, mambo ni magumu for real na ni mepesi pia. Kwa kuwa wameshakuwa wateja, yani hawapatikani, itabidi maybe tufanye the prank in another time. So let me niwaibie tukasirika huku Saudi. Saudi for those kwa wenye ambao wanataka kukuja huku. Sisi kuambia msikuje, kila mtu ako na dream yake ya kukuja
ya kila kuna watu wenye mtu na decide unasema nataka kwenda Saudi, but unasikiza mtu anakuambia Saudi kunauliwa, sijui kunafanya hivi. No, si ati hakuuliwi watu, kunauliwa, na pia kuna advantage na disadvantages. So like mi naweza nikiulizwa tu kitu ambacho huwa spendi huku Saudi, for real, mi nashukuru Mungu kivyangu. Nilipata mahali pazuri, nilipata bosi mzuri, but boss wa mwanaume na bibi yake, then na like 3 boys and 1 girl and 4 kids, total of 6 people. But kwa hiyo familia, all of them they're perfect, but the wife bibi, anaitwa bibi, maneno anapenda kupiga kelele, kelele ile, ile unasikianga huyu mtu hata amenichosha akili, is like that. Ana kelele sana wewe mwanamke. But nashukuru Mungu si kila wakati. Sometimes tunaweza kuwa vizuri, sometimes nile kupanda kushuka, kupatana, kutopatana, kukasirikiana. Kwanza ukimfanyia kitu chenye hajaridhia ama hajaridhika nacho, my friend, atakukasirikia, na kama anataka kukutuma atakuwa anakutumia voice kwa simu ama anakutumia mtu hadi kisa na maana amekukasirikia. But me huwa si mind, najua na trust in God. Na for those who are willing to come, siache kukuja huku kisa na maana mnasikia maneno. No, kila mtu ana nini yake, bahati yake. Unaweza kukuja huku ukaangukia tu bahati yako, ukapata pale pazuri, ukaishi vizuri, ukarudi Kenya. Lakini most of thing ni wa Kenya. Tukikuja huku, just try and use your mind. Because mimi na TikTok nimepata tu story mob. Sijui nilienda Saudi Arabia, but nilirudi Kenya mikono mitupu. Like seriously, miaka 2 na unalipwa. Ama unapata mtu ana complain na yeye da boyfriend, nilimtumia yeye, ndiye alikuwa anamtumia pesa anibankie. No, kwa pesa hakuna kuamini mtu. Unamtumia mwanaume. Unamtumia mwanaume, hujazaliwa naye, huna ukoo naye, hiyo si mume wako. Then unachukua tu simu yako, babe, nimekutumia let's say like example 10k, nenda unibankie, ama nenda ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, nenda ufungue duka ufanye hivi na hivi na hivi. Wasichana, msichizishwe na mapenzi. Kama unayataka, just focus on work. Then the time that utarudi Kenya, si ati utakaa huku milele. Utarudi Kenya, utaenda upate mwanaume anayekupenda. Si ati mwanaume watu kwanza saa hii ndio unapata watu ni nilisikia uko majuu. No, sijasema usisaidie mtu na kitu. Kusaidia ni kitu cha maana sana. Na ukisaidia, angalia unayemsaidia ana shida kweli ya kusaidiwa, ama atakukumbuka baadaye, ama ni mwenye atakupiga teke wakati ambao utarudi Kenya. Kumbuka asante ya muda ni mateke. Sasa just do this. Jua vijinsi ya kusave pesa yako. Na kama unatumia mtu pesa, sijakwambia usitumie mtu pesa. Maybe mna mipango yenu kabla utoke Kenya, mlikuwa mmeongea, mmeagree nini. Na for me, anyway, hiyo ni story another day. For me, sasa hiyo story, hata sijui niseme aje. Anyway, pata salary yako, amua, hii pesa ninatumia mtu fulani, unamwamini. Kitu chenye kiko ni umwamini. Alafu ukiwa huku Saudi, usisikize maneno ya watu. Just trust in God and believe in him, na kila kitu itakuwa sawa. Lakini ukiwa mtu ushaona status mtu ameweka, sijui mtu amenyongwa, una panic, unakafanya kazi zako vibaya. Kwanza Mwarabu ukimfanyia kazi, kama tuseme amekwambia clean this my phone, na that is tuseme
tuipe kama example, hii ni room ya Mwarabu. Hii ni nyumba ya Mwarabu. Tuseme huku kwa black ni ukuta side ya ndani sasa. Alafu akwambie kila siku make sure unapanguza ukuta, kila siku make sure yani nyumba iko perfect clean. Kuna wenye ambao wanaweza kukwambia unafaa uanze mahali fulani, wengine wanaweza kukwambia wewe ni mtu mzima na akili zako, kwa hivyo jifanyie kazi yako perfect na utajua venye utafanya. So kama mimi sasa huku niliko kwa hii nyumba yenye niko, huwa siambiwi anza na hii room ama fanya hapa, but sometimes wakati let's say boss wangu anataka kutoka, ndiye anaweza kuniambia Benta, ninataka kutoka, kwa hivyo rush unisafishie room nifunge niende, maana room yake hachangi wazi. Kwa hii nyumba room 2 ndio huwa haziachwi bila kufungwa. Room ya boss na room ya son, mtoto wake wa pili, I think second born, ndio huwa zafungwa, yani hazikai bila kufungwa. So unaweza kufanya kazi akakuja sometimes akiwa na good mood anaweza kuambia ni sawa nini, umefanya vizuri nini, lakini kuna wakati unafika kila kitu umefanya, lakini neno tu tutasikia Mafi clean, Mafi cautious, Mafi clean, sijui what. Huku kunataka mtu mwenye ana ile roho ya kuvumilia. Alafu pia Mwarabu usimuonesha akwambie cheka alafu wewe unacheka tu. Achilia unalia. Yaani kila kitu akikwambia unafanya. My friend atakukalia, na akikukalia kitambo muinwe hapo, utakuwa umechoka zako zote. Ukiona umesafisha pahali ni pasafi na anakuambia si pasafi, and you know that umesafisha, and ile yako yote unajua umesafisha, si ati hujasafisha. Just tell him or her, nimesafisha and I want to do it again. And period, I want to do it again and I've said that. Lakini ukiwa mtu hapa hujaosha na ulikuwa umeosha, akwambia uoshe, na ukiosha hayuko sasa. Akikuja, ulirudia penye nilikwambia urudie. Ukurudia, hebu nenda urudie nikiwa. Utakuwa unafanya tu hivyo. Unafanya kazi ya utumwa. Yaani wala kuchukulia, alafu huwa wanisijui wako aje. Huwa wanatuonaje sisi. Sijui rangi yetu wanaionaje, but anyway, kilichotuleta huko kufanya kazi, tupate chetu, turudi makwetu, tuomba tu Mungu kila siku, kila mtu mwenye yuko huku, bitu ya Kenya, sijui alafu ile kitu kingine ni ukikuja huku, for me wenye tulifundishwa tulienda training, tuliambiwa you make sure nyumba yenye umekuja, utaambiwa ati umefanya kazi yako umemaliza at time, kuna muda ambao uende ufanye kazi kwa room nyingine jirani, ama akwambia tendo kwa mamangu ukamsaidie shagala wake kazi. No, unafaa ukatae. Contract yako huwa imeandikwa, na ikiwa kama imeandikiwa nini moja tu, nyumba moja. Alafu pia watu wengine tunafaa tushukuru sana wenye ambao walikuja huku kupata kwa nyumba mko wawili. Naombea tu wenye ambao mko mtu mmoja na nyumba ni kubwa. Kama I have a friend huwa anasema ako na nyumba iko na zaidi ya let's say like 10 rooms. Alafu kila kitu ni chake. Yaani kila kazi ni yeye. Alafu yaweza kuwa yafanya hapa asikie, Shagala, wapi hujafanya? Fanya hivi. Huku ni uvumilivu. Mandugu zangu ambao mko Kenya mnaitaka kusafiri, ukija huku usiambiwe ati ni raha, maisha ya raha. No. Unaamka, kuna wenye ambao unaweza kuamka saa 2 na ukalala saa 4. Kama mimi naamkanga saa 3:30. That is the time that I'm supposed to wake up. Yaani by saa 4 nafaa kuwa nimeshuka chini nimeanza kazi. So by saa 3 naamka, najitayarisha, ile naoga, najitayarisha. By saa 4:30, yaani najibia kitime. Si ati ukiambiwa saa 4 unaenda exactly saa 4. Kuna siku utachelewa na utapatana na maneno. Kwa
Kwa hivyo akikwambia ni saa 4, ongeza hata dakika 2 juu, dakika 3. Mimi kama mimi na mwenzangu tuliambiwa tuwe tunaanza kazi saa 4. But sisi huwa tunashuka saa 4:30. Tunamaliza kazi yetu huko juu, tumeoga nini, tunasubiri mpaka saa 4:30 ndio tunashuka tunaenda kazi. Then kitu ya wasi huku ni mkipata wageni kama umezuia kulala saa 4. Ukiona tu wageni, jua tu ni mida saa 9, saa 10. Na hiyo saa 10, saa 9 unalala. The time that you're supposed to wake up ni ile. Na kama kuna bosi mzuri ndiye anaweza kukwambia na leo umeenda kulala late, kwa hivyo kesho akuongezee kama 1 hour or 2 hours, akwambia unaweza kuamka at that time. But for me, nashukuru Mungu, by the way nilipata pale pazuri. Nashukuru Mungu. Chenye naomba tu awe tu nami, anilinde, maana huko kila kitu ni Mungu yani. Thank you guys for your prank yenye ilikuwa ni prank. Naona watu wako offline, wameshaenda offline. We'll do another day. Thank you for watching this video and don't forget to subscribe to my channel. Thumbs up, like and comment on my video. Bye. Peace.